jambo akirudi akitulia anaweza yani hasielewi kwamba nilifanya kitu fulani. Kwa mfano mlimuingia mmoja akafanyaje? Labda tu mfano. Huyo mmoja tulidhini naye. Okay. Tulitumwa wawili. Mlitumwa wawili. Yeah. Kuzini naye. Ndio. Okay. Baada ya hapo tulikuwa kwenye ibada. Yule mchungaji aliwahi siku ile kumaliza ibada. Okay. Tofauti na anavyomalizaga. Okay. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tulitumwa. Na mimi mwenyewe sikuwa kwamba nina nguvu sana. Ila nilikuwa napewa nguvu na mkuu. Na mkuu. Ndio. Ndio ambaye alikuwa anatutuma kufanya uharifu sehemu fulani. Mkuu wenu alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Zula. Zula. Ndio. Okay. Na baada hapo maana yake akawa ameshawishika akazini. Ndio, lakini tulizini yani sio hivi kwa damu na nyama, tulizini. Katika hali nyingine. Ya ulimwengu wa roho. Okay. Ndio. Na hao wote wanne mlipozini nao, nini kilitokea kwa bali ya huduma zao? Huduma yao kwanza ilikuwa inaharibika. Inaharibika. Mambo kadha wa kadha yanatokea ndani ya kanisa. Sawa. Watu wanachafuana ndani ya makanisa. Wanachafuana. Ndio. Kwa hiyo kuna uharibifu ambao mwingine unaweza kutokea. Ukasema kwamba ni mtu amefanya, kumbe sio yeye na yeye apendi kuwa na hali ile. Okay. Okay. Sawa. Watu wangapi ambao uliwaathiri wakiwa vijana? Mabinti wa kike wa kiume? Kwa sababu mimi mwenyewe nilivutwa na rafiki yangu. Kwao na mimi akanipa zoezi la kuwavuta kwake. Kama mimi alinikaribisha kwake, basi na mimi kama nina kwangu ni waletu wageni wa kwangu. Sawa. Sio wageni wake tena yeye ambao aliniletea. Okay. Kwao na mimi nikawa na wageni wangu. Pia nilikuwa na marafiki wengine naweza nikafunga tu darasani wanafunzi wengine wasielewe watu vitu kama hivyo. Na wengine korofisha ndoa za watu. Sawa. Unaona kama ni labda mke mbaya au mume mbaya. Kumbe amkuangalia yani mnaweza kama hivi kwa niwe nilikuangaliaje? Kumbe sio yani ni pepo lipo katikati. Pepo la mafarakano. Sawa. Na mliweza wewe uliweza kuwaingiza wengine wangapi kwenye mambo ya uchawi? Kwa sasa hivi idadi nayo kumbuka ni kama 10 na ila nimesahau. 10 na. Naona msikilizaji watu kama 10 na waliweza kuingia kwenye mambo ya uchawi. Kwa maana hii kule nao wana kazi ya kuvuta watu wengi kwenye mambo ya uchawi. Ndio. Na ulitumia mbinu gani ambazo uliweza kuingiza? Kama yeye alivyokuwa amenitumia mbinu ya kunivuta mimi. Sao. Na mimi ndio nilikuwa natumia mbinu ya kuvuta wale. Na labda uliweza kuathiri vipi labda ni mashuhuri hospitali? Unakumbuka ziara yote ya kichawi ambayo mlifanya? Ndio. Ni hospitali au shule au nyumbani kwa mtu? Tupe moja hapo ambayo uliweza fanya ili watu wajue wacha wanafanyaje wanapoenda kwenye mazingira yenye mkusanyiko wa watu. Kazi za uchawi kama uchawi. Hmm. Uchawi ni kila siku lazima kila utoke. Siku. Okay. Kama mfanyakazi anavyoanza Jumatatu mpaka Jumamosi, labda ndio weekend inaanzia hapo. Yes. Ndivyo na sisi wenyewe. Kwa kama wewe ni Mkristo utaishia Jumapili, lakini kama wewe ni Muislamu na kuendelea, basi mpaka Jumapili unaendelea. Okay. Ndio. Na tulikuwa kila siku tunatoka. Tunaenda Ghana kila siku. Kila siku. Natoka. Usiku. Mida ipi usiku? Saa 8. Mida ya wachawi sana sana ni kuanzia saa 6. Lakini sisi lakini sisi tulikuwa tunatokaga saa 8. Saa 8. Ndio. Na tukitoka hapo tunaweza tabia tukaenda sehemu fulani labda Nigeria labda wapi. Kule kwa mnatumia usafiri gani? Tulikuwa sisi tunatumia fisi. Fisi. Sisi wa kwetu. Ndio. Jesus. Jesus. Kwa yule fisi tulikuwa tunaweza kumpanda hata 10. Hata watu 10. Ndio. Fisi moja. Ndio. Okay. It's like na same gani mlienda mmoja wapo mkafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe unakumbuka? Ni Dar es Salaam. Ni Dar es Salaam. Ndio. Same ipi? Kuna sehemu moja inaitwa Msimbazi Center. Okay. Chini kuna kama daraja hivi. Sawa. Chini pale ndio kulikuwa mahali petu na pengine ni Bagamoyo ndio kumbukumbu ninazozikumbuka. Okay. Ndio. Okay. Na nini ambacho ulifaidi sana kwenye ulimwengu wa uchawi na nguvu za giza?
Nilifaidi sana kitu ambacho mpaka sasa hivi siwezi kikanituka kwenye akili yangu. Yes. Kwamba nilikuwa yani ninakula nyama, yani nyama tofauti tofauti. Nyama tofauti tofauti. Ndio. Kama kitu, nyama ipi na ipi? Ni nyama hizi za watu, kama nyama hizi za watu. Kwa hiyo hata ajali ukiona imetokea ajali, wao huwa wanakuwa wa kwanza kuchota damu au kuchota chochote kile. Kwenye hiyo ajali. Kwenye hiyo ajali. Okay. Nyie mwezi mkaona mnaweza kuona labda tu huyu mtu ameshakufa au ni marehemu tumpeleke hospitali. So, kumbe kuna vitu pale tunavifanya katikati ya pale. Okay. Tukishabeba ile tunaenda tuna ile damu. Yaani kuna process ambazo wanaifanya. Kwa hiyo inakuwa ni nyingi, kila mtu anaweza akanywa kibakuli tu. Nampa mzee, nampa mzee unakunywa. Pia anakula nyama za watu. Mtu mwingine anamuua tu. Labda mimi namchukia mtu fulani. Kama wewe ndio mchawi. Sasa mimi mama fulani na mbona namchukia. Kwa hiyo ukishaongea pia ukishamfikishia mkuu. Mkuu atataka vile ambavyo wewe umetaka. Okay. Labda tumfanye mwenda azimu, tumdani. Kama ukitaka tule, basi hiyo itakuwa sadaka siku hiyo. Na wanasema uchawi unaathiri mambo ya watu wa karibu. Wewe watu wa karibu wangapi uliwaathiri kupitia uchawi ulikuwa umepewa? Kwa mimi hapa kama mimi kwangu sikuathiri watu wangu wa karibu. Ila niliua ndugu zangu. Uliua ndugu zako kabisa? Ndio, watano. Na ulitumia mbinu gani kuwaua ndugu zako? Mbinu ambazo nilitumia, sikutaka niende direct nifanye vitu kama hivyo. Okay. Tukua labda tunaita tu ugonjwa kidogo, mtu anaumwa. Akishaumwa huyo mtu, baada ya hapo unasema ya kwamba kuna magonjwa ya kichawi? Ndio. Okay. Baada ya hapo ndo tunaweza sasa tukamwingia huyo mtu na kummaliza kabisa. Kumaliza kabisa. Ndio. Kupitia huo ugonjwa. Ndio. Kwa ugonjwa inakuwa ni kama sehemu ya kumfikia ili mumue. Ndio. Okay. Na ndugu wangapi labda uliweza kuwafanyia hivyo? Watano. Watano. Ndio. Wote walifariki? Ndio. Kwa sababu ya uchawi wao. Ndiyo. Unaona mtazamaji ya kwamba mchawi anaweza akaathiri watu wengi wakafa, na vifo vingi kama tunavyowaambia mkimbilie Yesu vinatokana na nguvu ya uchawi. Labda uliwaienda ujinini au sehemu yote kwenye bahari au mazingira yote ambayo wachawi wanaweka vituo, aidha kwenye miti, mawe, kwenye ni mazingira hayo wanasema maybe kwenye daraja, wengi wanasema sijui pale Esamo pale wapi Kilimanjaro sijui. Wewe ulitembelea mazingira gani? Labda ulitoka nje ya nchi au ulikuwa uchawi wako ni wa hapa hapa? Stage ambayo nilikuwa nimefikia mimi, nilikuwa na uwezo kwenda hata nchi zingine. Hata nchi zingine? Ndio. Okay, kwa mfano nchi moja wapo uliyoenda ni nchi hivi? Ghana. Ndio. Okay. Na sijawahi kwenda. Mlienda kufanya nini? Mlienda kufanya nini kichawi? Kwa mfano huku mtoto kwa mfano wa kiongozi kama hivi Kikwete, labda ndugu zake. Sawa. Akifa labda ndugu yao. Wale wa kule Ghana wanadai damu huku. Wanadai damu. Ehe, kwa sababu mtu mkubwa yani ndugu yake amefariki. Kwa hiyo kama kule Ghana akifa mtoto labda wa hata sio mwenyekiti hata ni nini, sisi huku tunatoka. Tunaenda kule kwa sababu kiongozi wetu alikuwa ni mkubwa. Okay. Ndio. Na unaweza ukasema ya kwamba watu gani walikuwa na ogopa walokole, kwa sababu walokole wengine mliweza kuangusha, watu gani walikuwa wanatisha? Sitataja watumishi ambao nilikuwa naenda na wanani. Ila kuna watumishi wengine tulikuwa tunaweza tukawaingia tu kikawaida. Kikawaida. Lakini na wanasimama dhabauni wanasema kwa jina la Yesu, wanakemea pepo, wanafanya hivi. Lakini sisi tulikuwa tunawashinda nguvu wao. Mlikuwa mnashinda nguvu kama wanakemea pepo. Ndio. Unasikia mtazamaji, kipo kiwango ambacho unakuwa chini ya nyoka, ni kiwango ambacho lazima wajumbe wa shetani na mawakala wa kuzimu watakonea tu. Anaongea ukweli, na namshukuru Mungu mama binti huyu ni mwazi, ili wewe upate ile kweli na kweli kuweke huru. Una mlikuwa mnazuiaje mikutano labda au semina mtumishi amekuja kanisani? Mlikuwa mnafanyaje? Samani kidogo, naomba nitolee mfano. Yes. Tulikuwa tumeenda Mbeya mwezi wa saba kikwaya, yani kimakanisa. Okay. Tulivyoenda kule chumba ambacho Mbeya mwezi wa saba. Ndiyo. Kwenye dhehebu lipi?
Pentecoste. Ndiyo. Okay. Sawa. Tulipofika kule siku ya kwanza, siku ya pili, hawakunijua hata wanakwaya wangu, tutoka vizuri da tukaenda. Lakini hawakunijua katika tetu kumbe kuna mharibifu. Walikosa macho ya rohoni kujua kwamba kutambua tuliokuwa naye. Labda theni wangeniacha au wangeenda na mimi. Au labda wangejua njia yote kunisaidia, lakini hawakujua kupata hiyo neema. Basi tulipofika kule Mbeya usiku ilikuwa kwenye saa 9. Tukajigeuza kuwa bundi kama nilivyoongea mara kwanza. Kwamba tunaweza mtu mchawi akajiingia ndani ya mtu akafanya uharibifu. Kulikuwa na uwezo kujigeuza hata kuwa bundi. Ndio. Jesus. Kwa hiyo tulikuwa na makundi mengine kwa sababu tulikuwa na chata. Lazima uwe na chata. Kwa hiyo hata nikiwa nikienda hata Nigeria au wapi, wakiangalia chata yangu wanaweza wakanifahamu kwamba huyu ni nakuwa na alama. Ndio. Ambazo zinawapa kutambulikana ulimwengu wa roho hata kwa shirika wa uchawi wengine. Okay. Ndio. Sawa. Yes. Kwa hiyo wale watu wakule walipo wa Malawi, tulienda Malawi. Kwa hiyo walivyonitambua ile chata yangu, walinikaribisha na nikawa nashangaa tu, sijui Kimalawi, sijui yani sinikuwa sielewi. Lakini mbona wanakuwa karibu na mimi? Walikuwa karibu na wewe kwa sababu walikutambua kichao. Ndio. Hata kama walikuwa watu wa taifa lingine. Ndio. Unaweza ukasema ya kwamba hata watakatifu wale ambao wamesimama ulimwengu wa roho wana alama ambayo inaweza kwa inawatambulisha kwamba hawa ni watu ambao hawana michanganyo, maybe wana moto kweli. Eh? Ndio. Ni kweli. Ndio. Kama ambavyo hivyo katika hali ya uchawi. Ndio. Ndio mtazamaji, iko hivyo. Hakuna udhalimu, kila unalolipanda ndilo unalolivuna, ya kwamba ulimwengu wa roho unatambulikana, nuru na giza hakuna katikati. Ukiwa kwenye nuru uko kwenye nuru. Unaelewa ninachokisema ya kwamba wewe unayenisikia kama umeokoka kweli, una alama ya utetezi ambayo wachawi hawezi wakakugusa, na hata wakikugusa watapata madhara wao. Nao vile vile kama anavyoeleza Binti, katika ulimwengu wa roho wana alama ambazo zinaweza zikawapa kutambulikana hata kama hawaelewani lugha au ni mataifa tofauti. This is advanced, iko juu kidogo, ni elimu ya juu kidogo, unaweza kaipata. Kweje kwamba wanaweza wakahamasika, wewe kweli ni mzuri, okay, but walikutana na wazuri wengi, uliwavutia nini kitu ambacho walivutwa sana wakashindwa kuvumilia? Kwa sababu ni waombaji na ni wachaji Mungu, lakini ni kama network zilikata sasa. Zilikata network zile, wakawa wameshikwa na kila mmoja anajaribu kwa sababu wananiogopa, wananiheshimu. Lakini walikuja kabisa wakaniambia, nabii, hapana, ngoja tukueleze tu kuna issue, kuna binti anavuta.